Monsieur le prophète continue à administrer sur les membres de la congrégation, un à un. Et comme vous voyez, ce papa est en train d'être délivré. Et continue à vous connecter. Go! Go! Va-t'en! This is the man I told you. Huyu ndio nilikuwa nimwambia ulienda ufanyeni kwa mganga wa kienyeji? Sijaenda, mimi nikaondoka. Huyu. Habari yako? Habari yako? Nzuri. Ulienda kufanya nini kwa mganga? Na? Ulienda kufanya nini kwa mganga? Sijafanya. Ah? Sijaenda. Ujaenda? Ujaenda? Haya. Haitakuja kutokea prophet akaongea na wewe. Ukadhani unajua kuliko prophet. Le prophète ne te parlera pas et que tu penses que tu connais plus que lui. Wewe nani? Wewe nani? Babake. Ah? Babake. Umetoka wapi? Son père. Kaburi. Mmoja kufanya nini kwake? Wa kwangu. Eh? Wa kwangu. Wa kwako. Eh. Unataka nini kwake? Ulimtolea sadaka. Ulimtolea sadaka? Eh. Wapi? Bukoba. Kwa nani? Ulitoa kwa nani? Mizimu. Kwa mizimu. Eh. Mshoe kumpeleka kwa mizimu huyo. Mshoe kumpeleka kwa mizimu. Mlimpeleka. Mukampa nini? Mukampa nini? Mukampa nini? Go! In Jesus name. No, the Jesus. Mizimu uganga wote alipewa. Roho zote chafu ambazo zimemfanya kuwa maskini na zingoa sasa. Go! Name of Jesus. Jamaa bado. Mizimu mko wangapi ndani? Wengi sana. Ah? Wengi sana. Mmesababisha athari gani kwenye maisha yake? Qu'est-ce que vous avez fait comme? Mmesababisha mambo gani mabaya kwenye maisha yake? Ah, mnakaa na mwanamke wala hela hapati. Wala hela hapati. Akai na mwanamke. Nataka awe maskini. Akai na mwanamke wala hela hapati. Eh, amekataa kurudi kwenye mizimu. Amekataa kurudi kwenye mizimu. Na hesabu mpaka 7 mwe mmeshaondoka wote. 1 2 Je compte. 3 4 5 6 6 7 Attends. Simama juu mwanaume, uko huru. Lève-toi, tu es délivré. Simama. Lève-toi. Habari yako? Nzuri. Unaitwa nani? Constantine. Ah? Constantine. Umetokea wapi? Mbagala. Mbagala. Wewe ni mtu wa wapi? Uko babangu Mwaya, mama Mchaga. Baba Mwaya, mama Mchaga. Mama Mchaga. Umeshafunguliwa.